Sijui kwa proti yenyu watu wanakusemanga wewe ni nani. Watu wanaulizanga who are you? Maana Yesu alisema kwenye kitabu is this Matthew 9:16. Mahali wanafunzi wa Yesu waliwauliza whom do you people say? Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipo. Akawauliza wanafunzi wake akasema watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Yesu amewaita tu wanafunzi akawauliza kwa sababu nyinyi mnaendanga huko vijijini mkienda nyumbani na huko mnasikianga huko kwenye vijijini maproti zile mnakaa mnasikianga watu wakisema mimi ni nani? Hebu sikia majibu ya village. Usikie maneno ya mitaani, majibu ya mitaani. Tusome pamoja maneno ya mitaani. Wakasema wengine hunena wewe ni Yohana nani? So Jesus was the topic. Maana Yesu aliuliza wanafunzi, mnasikianga watu wakisema mimi ni nani? Ushuhuda wa mwanadamu. The Bible says two witness or three witness. Mtu ambaye ako karibu na wewe. Hauwezi watu wakutolea ushuhuda. Mungu akutolea ushuhuda. Hata shetani akutolea ushuhuda. Hizo ni shuhuda tatu. A true disciple, shuhuda zake zinakuanga tatu. God, number one, lazima ashukutolea ushuhuda. Wewe ni wake. Number two, lazima shetani atoe ushuhuda. Aseme, wewe ni wa Yesu. Na number three, lazima mwanadamu mwenzako akutolea ushuhuda. Aseme, huyu ameokoka. Na hauwezi kuepuka.